Ni aje wasi. Kwa majina naitwa Walter. Sasa mimi leo nimeamua kufunguka. Na mimi si kichaa. Sasa mimi Kenya nilikuwa nataka kufungukia ni manze tuko na YouTube channel hapo kwa YouTube inajita Informatrix Arts Production. Enda pale, fungua, subscribe, watch, like, share, comment. Yaani kila kitu tuko na content by the way pale kali ukiona utabambika. Na usisahau pia kuambia best yako a subscribe na ambia tena best yake pia subscribe. Tunajengana, si ndio? Hayo ni aje fiti fiti. Thanks.